tumepata hoja kutoka kwa mheshimiwa mbunge ambaye ni mwakilishi wenu, tumepata kwa mwenyekiti wenu. Inawezekana kuna mmoja ambaye ana jambo mahususi ambalo angetamani aondoke bila kuacha kulisema, ambalo angetamani lazima aliseme. Labda tupate mmoja, wawili, watatu tulisikie. Nimeshaona mkono hapa na ile miwili, hebu sogeni hapa. Na wale pale wasogee hapa. Wawili hao. Ubongo wewe. Wafanya biashara wewe. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema. Pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na serikali nzima iliyofika hapa. Kwa majina naitwa Samadu Bakari, mimi ni mfanyabiashara wa hapa Simu 2000. Nilikuwa nina ombi langu, pia nilimweleza Mheshimiwa Wakili Msomi siku ya jana alivyofika hapa. Tunamshukuru sana, amekuwa karibu sana na sisi. Na pia nishukuru kwamba alisema yeye ndo atakuwa mwenyekiti wa soko hili mpaka mambo yatakapokuwa sawa. Ombi langu Mheshimiwa Waziri, hapa kwenye soko hili kuna mkanganyiko, na ameeleza Mheshimiwa Wakili Msomi na pia umeliongelea wewe pia. Sina shaka nalo, najua litafanywa kazi. Pili, naomba ile kamati ambayo ilichaguliwa kuwa ni kamati ya maboresho na uongozi ambao utatuongoza hapa sokoni, kwa uongozi wako wa kuwa mwenyekiti, na kuomba uchague watu wengine ambao wataweza kutuwakilisha kuhusiana na hili swala. Sitaki kusema mengi sana, nadhani unajua kila kitu. Asante sana. Tusaidie, chague wengine kivipi? Waondoke wale waliopo? Naam. Wale waliopo kina nani? Anaongoza ni mtu aliyesifiwa sana, na kweli mwenye haki mpe haki yake, na sifa mpe sifa yake. Lakini kila mtu ana mapungufu yake na manufaa yake. Linapotokea janga, watu hujenga fursa. Linapotokea tatizo limeongelewa, watu hujua wanajipatia hapo hapo. Sasa mwenyekiti aliyetajwa hapa alikuwa anatuongoza ni Musandile, ana watu wake wa chini. Ndio maana nikasema sitaki kuongea sana. Mheshimiwa Wakili Msomi anajua. Tuambie tu. Ni kwamba uongozi ambao unaongozwa na Bwana Musandile sio mzuri, kwa sababu wanagawa maeneo na baadhi wanajigawia wenyewe. Kama nitaongea uongo, Mungu akanichome mwisho siku ya Kiyama. Lakini naongea ukweli, na Mungu anijalie nisimamie kwenye haki na ukweli. Walipatikanaje? Hawa viongozi yaani kamati imechakatuliwa mara 3 nafikiri, kama sikosea, wafanya biashara. Kuna kamati ilikuwepo mwanzo ambayo na mimi nilikuwepo, kuhusiana na, nakumbuka hata mheshimiwa alikuja hapa nikaongea. Baadaye nikawa na mambo mengi nikaondoka, lakini nilikuwa nafanya biashara hapa. Wakachaguliwa kamati nyingine, na wengine wakachaguliwa na baadhi ya wafanyabiashara wanaonufaika nao. Sasa kwa hichi ninachokiongea, naomba Mheshimiwa Wakili Msomi, na nadhani anakijua, akifuatilie na turekebishwe hili swala. Hatutaki mtu anayechukua fursa kwa kuwaumiza watu. Hili ni janga limetokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukisema tusingeliongelea hili swala, ukasema mheshimiwa asafishe hapa wote, mheshimiwa mkurugenzi, ungekuja hapa kesho ungekuta unaambiwa ile eneo la mtu fulani amepangishwa, ile eneo la mtu fulani amepangishwa, ile eneo la mtu fulani amepangishwa. Ninachokiongea hapa ni kitu cha kweli kabisa.
Haya, nimekupata. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unalijua jua hili? Huu uongozi unapatikanaje hapa? Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo amesema mfanyabiashara, tatizo la hapa kwanza, kulikuwa kuna siasa. Watu walikuwa wanatumia fursa za aina mbili: kufanya siasa kwa migongo ya wafanyabiashara na kujipatia maslahi yao. Na hili ndio jambo nilipozungumza nao niliwaeleza hatutalifumbia macho na nitalisimamia mwenyewe. Nitataka nijue nani anaingia, ametoka wapi, amefikaje hapa. Hii kamati nilisema hatuji hapa kuumba mbingu mpya. Hatutaki kumuonea mtu. Kama wafanyabiashara wakisema hatutaki, hatutaki. Wakisema wanataka, tunataka. Lakini na wao wasiseme tunataka kwa sababu wanataka waingize maslahi yao kwa kuondoa yaliyokuwepo. Kwa kamati ya usalama ya wilaya, kwa uwazi kabisa, tutashinda hapa. Mimi niliwaambia nitajenga ofisi ya muda, nitakuwa naamkia nafanyia kazi hapa. Kama kuja kuiba, waje waibe, nikiwepo niwaone. Kwa kama ni kamati, tutaweka mchana kweupe kama ulivyokuja leo Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wachague kwa uwazi, tujue nani amechaguliwa. Kuna swala la ulinzi. Waliondolewa walinzi hapa waliokuwa wanalinda. Nimewaambia jeshi la akiba tuna vijana. Tutaleta vijana 20 watachaguliwa waombe kazi kama vijana wengine, wakae wakilinda, asije mtu akafanya ujanja hata kusababisha ajali ambazo hatuzielewi. Hayo ndio alikuwa maombi yao Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukuahidi tutafanya hivyo. Asante. Mnaonaje hili siliko sawa? Siliko sawa? Haya, asante sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikupongeze sana. Tunataka watu wanaoshughulika na masuala ya watu, viongozi wanaoshughulika na masuala ya watu, na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Umefanya vizuri Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kuwa mbele, mstari wa mbele. Unajua hata unapoongea kiongozi inajulikana tu, kama ni taarifa ya kuandikiwa inajulikana, kama ni taarifa ya site ya mtu aliyeko ofisini anashinda site unaiona tu. Si mnaona Si mnaona kwa hiyo nikupongeze Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umefanya vizuri sana. Umefanya vizuri sana. Yakitokea mambo tuhangaike nayo sote. Haya, anayefuatia